mwaka uliopita Kenya iliuza tani 51,000. Na ukienda kama Uganda inauza tani 700,000. Na Kenya hapo zamani ilikuwa mbele kuliko Uganda. Sasa ile iko number 1 Afrika mzima ni Ethiopia. Namba 2 Uganda. Kenya tuko hapa namba 7 namba 8. Lakini miaka 20 iliyopita Kenya ilikuwa number 1. Hili lilifanyika. Na sisi tukija hapa zile cooperative ambao tuko nazo chache zimekufa kwa sababu ya uongozi mbaya. Na hii ndio mambo sasa tunataka sisi tuangalie. Mimi nitashikana na vijana wetu majenzi. Vijana nataka kushikana na wao, sababu hii kitu umetuletea waziri imeleta ajira. Hii kitu imeleta ajira. Hatutaona vijana wakitembea barabarani tena. Vijana wetu watakuwa shambani wakichimba shimo, wakipanda miti, wakichuna kahawa, na vijana wetu wataweza kuimarisha maisha yao. Tauliwa, unajua mambo ya Mungu ni mengi. Jenisika. Tunakupenda waziri, umeona. His Excellency Wycliffe